Bwana Yesu asifiwe sana wapendo katika Kristo Yesu. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Jina langu ni Fredy Michael, ni mtumishi wa Mungu niliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tena nimewaletea somo zuri, somo la kujifunza maneno ya Mungu. Lengo na mazumuni tumfahamu Yesu, tufahamu matendo ya makuu ya Mungu. Tufahamu vile Mungu jinsi alivyotuwekea maandiko haya matakatifu ili tuwe nasi watakatifu. Maana maandiko yanasema watakatifu wa duniani au ndio Mungu anapendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu wapendwa, kama una kalamu ama daftari yako, ni vema kuandaa kalamu yako na daftari yako kwenda kujifunza pamoja somo hili zuri. Somo lenyewe ama kichwa cha somo ni mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo ni mawazo ya Mungu. Tutakwenda kujifunza kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 29 kuanzia ule mstari wa 11 hadi wa 13. Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11 hadi ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kusoma. Maana nayajua mawazo na wazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya ni ya Mungu. Mungu anasema anayajua mawazo anayotuwazia yeye. Mawazo ya amani kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe maneno haya yamekuja kwa watu watakatifu, kwa watu wale waliookoka. Hayajaja maneno haya kwa watu wapagani. Kumbe Mungu anatuwazia mema, Mungu anatuwazia ushindi, Mungu anatuwazia tubarikiwe, Mungu anatuwazia tuyashinde majaribu, Mungu anatuwazia tuwe na imani ile kuwa kuu, Mungu anatuwazia tufanane na yeye katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maandiko yanasema kwa kitabu cha Zaburi 16:3, watakatifu washio duniani au njio napendezwa nao. Kumbe mawazo ya Mungu, Mungu anawaza ili tuwe mtakatifu, takatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema, maana nayajua mawazo na wazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kumbe Mungu anatuwazia mema, Mungu anatuwazia tushinde, Mungu anatuwazia ushindi, Mungu anatuwazia mabaya. Mungu aangalii mwanzo wako mzuri wa utumishi, Mungu aangalii huduma yako ama mwanzo wako mzuri, Mungu anaangalia mwisho wako. Ndio maana anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ndugu yangu mpendwa una tumaini. Inawezekana una tumaini, umefanya mema mengi, huna tumaini. Lakini leo maneno ya Mungu yanakupa matumaini, yanakwambia Mungu anakupa tumaini ya siku zako za mwisho. Unajapokuwa unateseka sana katika kazi ya Mungu, inawezekana ukawa unahubiri injili unatukanwa, inawezekana ukawa unafanya mapenzi ya Mungu watu wanakudharau, lakini leo hii liko tumaini jema kwako wewe dada, liko tumaini jema kwako wewe kaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuazia mema, Mungu anakuazia ufanikiwe katika ndoa yako, Mungu anakuazia uwe na upendo kwenye familia yako, Mungu anakuazia uwe na kazi nzuri, Mungu anakuazia uwe na maisha mazuri, maisha ya kumtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona vile Mungu anavyotuwazia mema. Kumbe sisi kama tumekuwa watoto wa Mungu, yatupasa na sisi tuwaziane mema sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Maana kitabu cha Zaburi 6 pale, Mungu uchukia moyo wazao mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kama tunakuwa tunawaza mawazo mabaya, kama tunakuwa tuwazi mema, hatuna ile sifa ya kuwa watakatifu wa duniani. Ama ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 1 mstari wa 12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu.
Na maana kama leo hii tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni mtoto yule ambaye amefanana na Mungu, amefanana katika kuwaza, amefanana katika kunena, amefanana katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Mungu anatuwazia mawazo mema, nasi pia tunatakiwa tuwazie wapendwa wetu mawazo mema. Huko ndio kufanana na Mungu. Lakini kama tukiwazia wapendwa wetu, ndugu zetu, mawazo mabaya, hatujafanyika ufanano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Shetani hawezi kukuwazia wewe mema hata siku moja. Shetani hawezi kukuwazia wewe ubarikiwe, umjue Mungu, umwache yeye jehanamu, yeye aende peke yake. Shetani hawezi kukuwazia wewe uache dhambi. Shetani hawezi kukuwazia wewe uwe na maisha mazuri. Shetani hawezi kukuwazia wewe mema. Atakupa tu mema kwa kitambo ili imradi aiteke roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo wapendwa, Mungu anatuwazia mema. Mungu anakuwazia ushindi. Mungu anakupa tumaini leo siku zako za mwisho. Ijapokuwa unateseka sana katika hali ya kunyanyasika katika kumtumikia Mungu. Inawezekana wewe ni mwimbaji dada, ama wewe ni mwimbaji kaka uko kanisani. Rafiki zako ama wapendwa wako wanakuwazia mabaya, wanakuwazia ushindwe. Lakini Mungu leo anakuwazia ufanikiwe katika huduma yako hiyo ya uimbaji. Mungu anakuwazia uwe na maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sijaishia hapo. Tutakwenda vile vile kuangalia kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 55 kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Isaya sura 55 kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 11, tufungue tusome. Takwenda kusoma. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kumbe Mungu anatufundisha kwamba mawazo yake si mawazo yetu sisi. Na maana vile Mungu anapokuwa anatuwazia mema, si vile sisi tunapokuwa tunawaziana sisi kwa sisi. Tena anasema njia zangu wala si njia zenu. Njia ni nini? Njia ni matendo, njia ni mapito, njia ni mwenendo wa mtu. Njia za Mungu ni mwenendo wa Mungu, ni mtakatifu. Njia zetu sisi si safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelea kusoma. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuzalisha na kuzichipuza, ikapanda mtu, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anazungumzia njia za Mungu. Anasema kama vile mbingu na nchi zilivyokuwa mbalimbali, ndivyo njia zake Mungu na njia zetu sisi hazifanani. Mungu wetu ni mtakatifu. Lengo la Mungu ama mawazo ya Mungu, anakuwazia wewe uwe mtakatifu kama yeye. Wewe uwe na sifa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno hili limekuja kwetu, tumejua kwamba njia za Mungu ni njia na njia za kwetu zitofauti. Mungu anataka njia zetu ziwe sambamba. Mara maandiko mengine anasema watu wawili waweza kupita njia moja wasipopatana? Jibu ni hawawezi. Hivyo ndugu yangu, kama unataka kwenda mbinguni, basi hakikisha njia zako na za Mungu zifanane, uwe na sifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sijaishia hapo. Twende kuangalia kitabu cha mwisho cha Ezekieli sura ile ya 18 kuanzia mstari wa 20 hadi 27. Ezekieli sura ile ya 18 kuanzia mstari wa 20 hadi 27. Tuone Mungu anatufundisha nini juu ya maandiko yake matakatifu. Anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanae, bali haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika hataishi, hakika ataishi hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una muda unaenda ukaendelea, unaweza ukaendelea kusoma paka mstari ule wa 27. Hapa maandiko ya Mungu yanatueleza kwenye kitabu cha Ezekieli 18 kuanzia mstari wa 20, anasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Tena anazidi kusema, anasema baba hatachukua uovu wa mwanae wala mwana hatachukua uovu wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunajua kwamba roho inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Lakini pia tunajua mtu uvuna kile alichokipanda. Kama leo hii ndugu yangu umepanda uovu, jua kabisa utavuna uovu. Kama leo hii ndugu yangu umepanda mema, jua kabisa utavuna mema, utavuna baraka. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Kama roho yako inatenda dhambi, hakika itakufa. Neno la Mungu haiwezi likamrudia bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unatenda dhambi, jua kabisa wewe utakufa. Maana usijivune kwa sala zile za marehemu, kwa sala zile za mapadri, maaskofu, wachungaji wanaposali kwamba weka pema peponi. Hapana, matendo yako yalipo ndipo roho yako ilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka sisi tuliokoka hapa duniani, sisi ni wapitaji, wala hatuna makazi ya kudumu. Tumejisahau, tumelizika. Ndio maana tukatolea ule mfano Yesu alipokuwa akisema, ametolea ule mfano, angalieni ndege wa angani, hawavuni wala hawapandi, lakini baba wa mbinguni walisha hao. Akasema, je, hao ni bora kuliko nyinyi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo alipomalizia akasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kumbe kinachoangaliwa hapa ni kumtafuta Mungu, kutafuta ufalme wa Mungu. Kinachoangaliwa hapa ni kulishika neno la Mungu. Kinachoangalia hapa ni kujua kwamba sisi duniani sisi ni wapitaji. Haya yote majaribu tunakutana nayo ni sehemu tu ya kuongeza imani. Mungu aliyaweka majaribu haya ili tuzidi kumwamini Mungu. Kama tukiwa tumeishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utakatifu, sisi tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Mungu anajua huyu mwanangu ni lazima apate chakula. Mungu anajua huyu mwanangu ni lazima nimvishe nguo. Mungu anajua huyu mwanangu ni lazima nimuogeshe. Kama vile unavyokuwa unajua mwanao saa ya kula unamlisha, kama vile ulivyokuwa unajua mwanao saa kuogeshwa unamuogesha, kama vile ulivyokuwa unajua mwanao hii saa ya kulala analala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni hivyo hivyo. Sisi tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, basi Mungu atakwenda kufanya, Mungu atakwenda kuyatenda hata yale ambayo hatuyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka nini ili aweze kutenda yale ambayo hatujaomba? Mungu anataka sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu. Ndio kitabu cha Zaburi kinachokuwa kinaeleza, watakatifu wa duniani au ndio napendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana juu ya maneno haya machache, na Mungu awabariki. Asante kwa kusikiliza ujumbe huu mzuri. Naamini kabisa umeelewa. Asante na mbarikiwe sana katika jina la Yesu. Amen.